Puja, puja, vem cá. Estejinha com o nome? Estejinha com o nome. Kwa sheria hakuna mali nafaa uze pombe ukifika kwa serikali. Hakuna mali kama hiyo kwa sheria. Hata iko ndani yenye amebaki ni kama alikuwa na mali. Lakini hakuna mali kazi wapi? Ile unanunua kulingana na pesa yako. Lakini hapa mimi hakuna pombe kwa sheria. Hapa ilivunjwa. Haipo, tuliambiwa tuache kuasi. Lakini mimi niliacha kama nimefunga. Kwa hiyo tunaulipa. Hii club tumetembelea hapa inaitwa Exciting Palace. Tumeambiwa ni ofisa wa polisi. Na hivi tunaongea sasa hivi ofisa wetu wa polisi wako ndani wanachukua ile pombe. Yeye mwenyewe amekamatwa na tutahakisha kwamba atapelekwa mahali ambapo inahitajika. Tulikuwa tuko kwa operation ya mabaa bado. Si mnajua mabaa zote zimefungwa Kirinyaga kwa sababu ya ile pombe ambayo iliua watu. Bado tunasema mabaa bado zinaendelea zibaki kufungwa. Na tunasema tunazunguka kuhakikisha kwamba baa zimefungwa. Na yeyote ambaye atapatikana anauza hata kama ni nani, awe ni askari, awe ni mfanyakazi wa nani, hiyo tunakamata na tunapeleka kotini. Serikali ya county government ya Kirinyaga tukiwa pamoja bado wameanza mikakati ya kukagua applications na kuverify na kulicense wale ambao hawana hatia na wale ambao wanaonekana biashara ni halali wanaendesha vizuri, hawa hawataumia. Lakini kwa saa hii mpaka hiyo wakati ifike tunasema hakuna yoyote yule ambaye anaruhusa ya kuuza pombe, hakuna. Na tunasunguka, leo tumekuwa Mwea West, tumekuwa Mwea East, sasa tuko hapa Kirinyaga, hapa ni Kirinyaga East. Na tunatembea county nzima ya Kirinyaga kwa enforce ile ban ya mabaa. Tuko na wazee wetu wa vijiji, tunaomba wananchi pia mtusaidie. Manake mkikunywa pombe mbaya ile mtu atakufa ni nani? Si ni nyinyi? Mnataka kunywa pombe mbaya? Si mnataka kuishi maisha? Kwa hivyo tunaomba pia nyinyi wananchi tafadhali tushirikiane. Kama mnaona pengine kuna mtu anauza baa, anauza pombe mbaya, mara moja tuwasiliane na maofisa wetu ya usalama, iko DCCs, iko SCCs. Hata kama mnashuku pengine machifa wasemi, kuna platform ya Mulika. Mnajua Mulika? Kuna ile platform ya Mulika, kuna hotline imepeana na waziri atapeana ya hotline ya county. Bali unaweza peana ujumbe mfupi na mara moja sisi tutafika. Kwa hivyo tunaomba tushirikiane pamoja ili tuweze kuishi kwa amani na kwa usalama na kwa afya. Asanteni sana. Mimi kama waziri ningetaka kuhakikishia kwamba exercise ya vetting tulianzia jana, leo ni siku ya pili na tunaendelea pamoja kushirikiana na serikali kuu kubabana na hii janga ya illicit brew. So leo ikiwa siku ya pili, naomba watu wote wako na mbaa wakuwe within their premises. Timu yetu ya county itakuja kufanya verification ya all the document, na msifungue, amfai kufungua, mnafaa mkuwe within the premises ili mpevu ya timu ya county pamoja na timu ya national government kufanya inspection. Kama vile bwana commissioner amesema, bado tunaendelea na crackdown
na kila mtu ako na hotel alcoholics ama ako na bar afai kufungua until ile siku governor atapeana declaration kwamba tufungue bar za Kirinyaga. Asanteni.